Habari za muda huu ndugu zangu. Saizi nataka nielezee namna ya kufanyaje ya kuunzip file. Kuunzip file, yani kuna baadhi ya mafaili hauwezi ukayarun ukayainstall bila kuunzip. Na njia rahisi ambayo natumia kuunzip file natumia ni WinLAN. WinLAN ni hii hapa. WinLAN nasema is a program that directs you to unzip compressed files. Kwa hiyo hii ndiyo inayotumika kufanyaje kuanzipo hizo file na ukaanza kufanyaje ukazi ukairani. Sio kila program unaweza ukairani hivi hivi tu. Which is a file type no? You normally receive when you download folder of files from the internet. Yani mafaili yale ambayo unaweka unaandika kwenye internet unaweza ukawa ukafungua kwa njia kama hii hapa. Hiyo ndio inaweza ikawa ni free au ikanunuliwa. Kwa hiyo itategemea kampuni utakayoingia kununua hiyo faili. Kwa mfano kama mimi hapa nimedownload hiyo WinLAN. Sasa nyama nilipokuwa nimedownload hiyo WinLAN, kuna baadhi ya mafaili kwa mfano kama hivi hayawezi kufunguka hivi hivi. Kwa mfano kama hapa kuna nani hapa hayawezi kufunguka hivi hivi, ndio kwenye program. Kuna mafaili hayawezi kufunguka hivi. Hii hapa hapana. Kuna baadhi ya mafaili hayawezi kufunguka hivi mpaka awe na nini? Utumie WinLAN. Natafuta hapa faili ambayo hayawezi kufunguka hivi. Hii tayari nimeshaingia. Flashing designing root menu. Tuangalia kama hapa ni ID. Hii inafunguka. Tuangalie sehemu nyingine kama hapa. Hizi hapa. Kwa hiyo hizi unavyoziona hizi mikaa hivi, hizi hazifunguki hivi mpaka ufanyaje? Utumie WinLAN. Mbona nakwambia zip sijui choose find default. Kwa hiyo hapo nakuta WinLAN imemiss kwenye hii computer. Sasa utafanyaje ili uweze kufanya kwa nani? Na inabidi utumie hiyo WinLAN kufanyaje kuunzip hizi file na kuzifanya installation. Sasa hapa tunakuja wapi? Kwa mfano mimi file yangu ni hili hapa. WinLAN naitafuta wapi? WinLAN file. Hii hapa. Hii file WinLAN ziko za aina mbili. Natumia operating system ambayo ni biti kuna ni 34 na biti na hii hapa ni biti kuna ni 32. Hii ni 64 hafu hapa ni 32 ambayo ni 32. Sasa hizi hapa unaweza kwa zinlani ni kwa nani vipi hizi. Kwa mfano kama mimi operation system yangu nasema ni ngapi, nitakuja hapa nitaangalia system properties. Kwenye system properties nitaangalia hapa nitakuta system type imeniambia biti 2 na ni 64 bit operating system hii hapa na processor ni base hii hapa. Kwa hiyo mimi nitakayoirani hapa nitairani kutumia ni hii bit 6 bit ya nini 64 ambayo ndio nini ndio kwangu mimi nataka niitumie kwenye computer yangu hii hapa. Kwa nitairani nitairani hapa na install hapa. Hapo kama kawaida zote ni hii kwa nani hapa sitaki nafanya hivi hivi na jaja. Kwa hiyo hapo nakuta tayari nimeshafanyaje, nimeshairun. Sasa tunaenda kwenye zile program kwa tuangalie yes, imefungua sitafunguka. Kuja hapa tena. Kuja hapa. Program. Muone hizi zimebadilika sasa hivi. Zimekuja na image ya WinLAN hizi hapa. Zimekuja na image ya WinLAN nyingine hii hapa. Hii unafungua kwa njia ya WinLAN una extract. Yaani wewe ukisema uipi uiran hivi hautoweza. Kwa mfano hapa na iran. Na hiyo open hapa. Haitokubali mpaka utumie nini? Muone inavyokupeleka mpaka u extract utumie WinLAN. Kwa hiyo WinLAN ndio inakukisha nani hapo.
kirani una open with, unaona open with wlan hii hapa, umeiona hiyo? Hapa ni hapo kwa sababu niko online, ndio maana. Kwa hiyo hapo ndio utakao umefanyaje, ume extract. Sasa hapo ukisha maliza unakuja tu hapa, muone na inafanya extraction, ina extract hiyo file. Kwa hiyo sasa hizi zikisha maliza zita itakwambia run. Ila ni faili kubwa sana, nimetolea mfano wake. Hiyo ndio namna ya kufanyaje ya kuinstall WinLAN na kazi zake. Asanteni kwa kunisikiliza.